Masai Channel tenebo marashorolo sholang karibu lenga lengona nile Masai Channel ene akara ene doka afisu da kiyo Masai Channel kiyomo nake ye pi subscribe na pi latumba kumoko lengne kaki ye tiarua Masai Channel. Karibu sana Masai Channel. Asante sana. Kwa majina yako unaitwa nani? Kwa majina yangu naitwa Happiness Mwenda. Happiness Mwenda ni mzaliwa wapi? Mzaliwa wa Ingaruka. Happiness Mwenda, tunakufahamu kama mwimbaji wa nyimbo za injili. Kazi ya nyimbo za injili ulianza lini? 2022. 2022. Happiness, nini kilikufanya au nini kilikufanya wewe sasa ukavutiwa kuona kwamba unafaa kwa ajili ya kufanya uimbaji? Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mungu, maana kikubwa hicho kitu kipo ndani yangu. Kwao nilikuwa naimba tangu utoto, nimekuwa. Kwa wale nilosoma nao nazana nanifahamu, nilikuwa naimba kipindi cha dini, maana tumesoma boarding. Kwa kipindi cha dini tulikuwa tunaimba na nilikuwa naimbisha nyimbo za kuabudu. Kwenye zile nyimbo za mchaka mchaka hivyo. Kwao ni kitu ambacho kilikuwepo tangu utoto. Yaani hivi kama unakumbuka ni nyimbo gani sana sana ambazo ulikuwa unapenda sana kuimba? Wakati ule ulikuwa shule. Nyimbo za dini, nyimbo za kusifu, za kuabudu, asasa na nyimbo za Rosemando, mpana nazipenda sana. Ni shule ya msingi sekondari? Shule ya msingi Ingaruka ya juu. Nani wa kwanza kuona kipaji chako? Ni mwalimu, mzazi au nani? Walimu. Ilikuwaje kwaje siku hiyo, yani mwalimu akaona kwamba una kipaji cha uimbaji na akakwambia nini? Siku ya kwanza hivyo nilikuwa napenda kuimbisha kipindi cha dini mchaka mchaka. Kwao sasa ikawa kama ni sheria. Nisipokuwepo ina maana najulikana sipo. Kwao sasa ikabidi sasa niteuliwe moja kwa moja nikawa kiongozi kwa kuimbisha kipindi cha dini, kuimbisha nyimbo za shule pamoja na mchaka mchaka. Kwao kwa hapo sasa wakawa wanaendelea kunilea hivyo, tunafanya mazoezi, tukaunda na kwaya. Kwao ikawa kama ni uimbaji endelevu. Baada ya hapo tukawa tumefika sekondari. Tulipokuwa sekondari nayo ikawa ni hivyo hivyo. Kwamba wala madarasa ya juu wao wakawa wanatusupport sisi kwa sababu sisi ndio tulikuwa form 1 na tulipofika na sisi tulikuwa tunakwaya yetu kwa tulikuwa tunaendelea kuimba hivyo hivyo. Mmoja wakati tunaimba alikuja mchungaji, mchungaji wa hapa kwetu, mimi sikuwa namfahamu. Tukaimbisha nyimbo ya kuabudu na ya kusifu. Baada ya hapo kipindi akasema naombeni mniitie yule aliyokuwa anaimba nyimbo ya kusifu na kuabudu. Sasa nikaja kuitwa nikiwa bwenini. Kwamba hapo ni tuna mchungaji. Ndio nikauliza kwani kuna nini? Wakanambia si hatujui, wewe nenda mwenyewe. Nikaenda kumsikiliza akanambia wewe ndio wewe. Hongera sana mwanangu, una kipaji cha kuimba. Naomba nikuwekee mikono ya baraka. Kwao nikaikiwa mikono ya baraka nikiwa sijawahi kutunga nyimbo, sijawahi kuandaa nyimbo. Hivyo naimba tu za watu. Kwa hiyo mchungaji aliona tu uwezo wako wa uimbaji akaamua kukuita. Ndio. Na kukuambia kwamba una uwezo mkubwa kwenye uwezo na utafika mbali. Hakuna kitu kingine zaidi labda ambacho alikuahidi kwa siku hiyo au alibariki tu hiki kipaji chako ili kiendelee kukua? Alibariki na kuniuliza nini malengo yako. Nikamwambia sijui, Mungu akafanye, maana bado nipo shule na bado nasoma. Nilikuwa form 3. Kwa wakanambia basi taendelea, Mungu atafanya namna. Na namna tu Mungu atafanya na atafungua milango, utaelewa nini cha kufanya. Vipi kwa upande wa wazazi wako? Kipaji chako walikipokeaje? Kwa upande wa wazazi wangu, tulianza kusumbuana na mama tangu niko shule ya msingi. Kwa kweli sitasahau, maana nilikuwa napenda kuimba. Kwa shule ya msingi nikiimba, mimi nikikaa nyumbani wasisome. Mara nyingi wanakuta nasikiliza nyimbo, naimba naimba. Mama akawa anagomba, anambia, "Yaani wewe usisome imba. Hakuna sekondari ya kwaya," nakwambia. Wewe soma, unaweza kuwa unasoma wewe unaimba. Hakuna sekondari ya kwaya. Hivyo sasa tukawa tunasumbuana. Baadaye matokeo yametoka, nimefaulu. Akaniambia, "Haya, mwana kwaya. Matokeo yametoka. Umefeli." Nikamwambia, "Eh, mimi?" Akaniambia, "Eh, unang'ang'ana kuimba. Leo utakula, yani utakula kwaya." Akawa hivyo katika utani wa mama. Baadaye akaniambia, "Mna bana nakutania, faulu." Kwao akachukulia hivyo. Lakini hakuwa kutilia manani kuhusu habari ya kuimba. Ila siku moja tu mimi naimba kwaya. Kwao katika kuimba kwaya mazoezi kuna kwaga na masololist. Tukaenda kufanya audio, tukawa tumeenda kurekodi. Kwao kwenye kurekodi akakosekana mtu wa kuimba, watu wakashindwa. Maana najua studio, so kila mtu ana uwezo kusimama na kuperform vizuri.
walivyoshindwa kura zikandondokea. Kwamba happy aimbe hicho kipengele maana anaweza. Happy aimbe, happy aimbe hiyo sio. Kwenye kwaya ya kanisa. Ehe, kwenye kwaya ya kanisa. Ndio. Nikasimama, nikaimba mara moja mara pili nikaambia tuna record. Baadaye nyimbo ikatoka ni vizuri, kile kipande kikatoka kizuri. Kwa kila mtu akaniuliza, "Kwani hii nani kaimba? Hii nani kaimba?" Akaambia, "Happy ameimba." Hii nani baadaye mwasema, kumbe unajua kuimba uwaga. Alikuwepo kanisani siku hiyo. Hapana. Alisikia tu baada ya kusikia, baadaye akasema, "Hebu hiyo nyimbo aliyoimba huyu." Aliposikia akasema, kumbe anajua, kumbe unajua kuimba uwaga. Haya, hongera." Ikaishia hapo, lakini hakuwahi kutilia maanani. Vipi unasali kanisa gani? KKT. Na support gani ambapo sasa baada ya kuonekana kipaji chako na siku hiyo baada ya kuweka sauti kwenye nyimbo? Hakuna support yoyote kama kanisa imeamua labda kukupa kwa ajili ya kuendeleza kipaji chako? Kanisa kama kanisa, viongozi pia, nadhani mara ya kwanza mimi nimerekodi album moja tu. Kwa wakati naenda pia kulikuwa kuna michango yao. Kwamba bwana Hepe, wewe kuimba unaweza. Sisi tunakuamini katika kazi hii. Kwa hiyo sisi tuna chochote kitu. Kwa viongozi wa kanisa kwa asilimia nyingi walinisupport, waliniunga. Na labda kwa upande wa mzazi wako, baada ya kuona uwezo wako wa uimbaji, hakuna chochote ambacho wamekifanya labda kukusaidia fedha kwa ajili ya kwenda studio au? Hapana, bahati mbaya wazazi wangu hawajafanikiwa kuona kipaji changu. Kwa wazazi wangu mimi walifariki. Walifariki mwaka 2016. Kwa maana hiyo hata matunda ya kazi yangu hawajaona. Ule uimbaji nilikuwa naimba tangu utoto mpaka nakuwa. Hakuna aliyefanikiwa kuona. Pole sana. Hiyo labda ija kurudisha nyuma kwenye kazi yako ya uimbaji. Kwa sababu kuondokewa na wazazi wawili si mchezo. Ni kazi, ni kitu ambacho huwa ni kigumu sana kwenye maisha ya mtu. Kwako wewe labda hiyo hali haijakuletea hali fulani kwenye maisha, yani ya kujisikia mpweke nini na vitu kama hivyo? Imeniletea hivyo, imeniletea shida. Maana nilikuwa natamani tu, kwanza kikweli mimi sikuwa natamani nifanye audio. Kwa nataka nifanye audio, nafanya video moja kwa moja yani. Kwamba nilikuwa natamani sema, "Hey, I wish kama ningekuwa naonekana." Natamani kama ningekuwa naonekana. Lakini sasa imefika mahali nimefanya video, nimemaliza. Sema tu yani natamani kama mama yangu angeona. Ikabaki tu hivyo kwamba natamani angeona. Lakini ndio haiwezekani sasa. Kwa ni changamoto ambazo nishazoea. Na baadaye nimeshakuwa mzee. Ni nani ambaye alikuwa anakusimamia kwenye kazi yako au kukusimamia kwa maana kukulea baada ya wazazi wako kuondoka? Baada ya wazazi wangu kuondoka, nimelelewa na mtubaki. Mna ndugu labda ambao wamekusogelea kukusaidia, kukulea na vitu kama hivyo? Hapana. Ila tunasemaga ndugu yako ni yule wa karibu. Baada ya wazazi wangu kufariki, tumebaki kwenye, nimebaki peke yangu. Hamna ndugu aliyewahi kuja kuuliza, "Vipi hali yako, unaendeleaje?" Huku yani walivyoondoka tu, walivyovunja matanga basi. Kaondoka na niliachwa nikiwa na miaka 19. Kwa maana hiyo mpaka sasa hivi na miaka 27. Na manshazo ya changamoto, mi ndugu zangu ni watu wa Engaruka. Na Engaruka mi napoishi mi sina ndugu. Niko peke yangu. Ndugu wangu yupo Kenya. Na mwingine ni mdogo, yupo Moshi kwa mama mdogo. Kwa hiyo watu wa Engaruka nawashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa sababu sikuwahi kupungukiwa kwa kweli. Kwa hiyo hata na support yao, wao ndo wamenisupport mimi mpaka kufanya video. Na mpaka sasa nimefanya video 4 na hizo 4 zote ni watu wengi kama ni support. Sina shangazi yangu, sina mjomba. Ni mtu tu kwamba happy wewe unaweza. Mimi kweli kazi yako imenibariki. Naomba nikuchangie na wewe. Na sasa siku ambayo umeanza kabisa kuanza kutunga nyimbo zako, ni wewe peke yako umetunga au kuna watu walikusaidia kutungia? Hapana, nimetunga peke yangu. Ulikuwa unafanyaje? Yaani ulikuwa unasoma Biblia au ulikuwa unapata tu maono nini uimbe unaenda kuimba? Nakumbuka kuna siku nimekaa peke yangu. Huwa nina tabia kama na stress, natafuta sehemu iliyotulia. Nakaa peke yangu. Yaani sehemu iliyotulia kabisa. Nakaa, tunasema kuna refreshment. Unakaa natulia mwenyewe. Nikawa tafakari.
niko nikitafakari maisha nilikotoka ni mbali. Nikaanza kutunga nyimbo moja nasema baba nakushukuru. Ndio nyimbo ya kwanza mimi kutunga lakini ikawa nyimbo ya mwisho mimi kurekodi. Ndio ya kwanza. Yaani ni ya kwanza kutunga na ikawa ya mwisho kurekodi. Kwa ndo nikaanzaga na nyimbo baba nakushukuru kwamba umenitoa mbali sana mpaka kufika hapa kwa mkono wako. Hivi siku hiyo sasa baada ya kupata nyimbo hii au hiyo ya kwanza ambayo ulienda kurekodi studio. Ulipata fedha wapi? Ulipata fataje la kwenda studio? Nakumbuka kabla ya kwenda studio tulikutana na Paulo, Paulo Siria, tulikutana kwenye sherehe. Baada ya kukutana na sherehe, kwenye sherehe tukasalimiana, bahati mbaya au bahati nzuri kama mpango wa Mungu tu. Nilikuwa nimepanga kitengo cha kuhudumia wageni. Kwa sasa nilikuwa bado sijui kurekodi nyimbo wala sijui kufanya chochote. Katika vile kusalimiana ukarimu wa watu hivyo, akaniuliza samani unasoma hivyo, akanionyesha tu background ya maisha yangu na lifestyle yangu, nikamueleza. Akanambia mbona kama ninatamani nikusaidie. Paulo Siria. Ehe. Kwamba samani mimi natamani nikusaidie. Unatamani nikusaidie nini? Baada ya kumueleza sina wazazi na jilea peke yangu. Maana aliniuliza eh huko huko paka saizi saa 2 huogopi ukifika nyumbani nitagombezwa. Akamwambia hapana. Mimi niko peke yangu. Kwa baada ya kumueleza hivyo asema naomba basi nikusaidie. Unatamani nikusaidie nini? Kwa katika lile swali nami nikanyoosha moja kwa moja. Nikamwambia mimi nisaidie kuimba tu. Akaniuliza kwani unajua kuimba? Nikamwambia ndio, najua kuimba. Akaniambia kweli? Serious unaweza kuimba? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi ukiwa tayari karibu studio kwangu. Nitakusupport kwa namna moja au nyingine. Ikawa hivyo ameniahidi. Nikasema sawa. Kaachani hapo tukaagana. Akaniambia utachukua namba, kanielekeza pa kuchukua namba. Kwa yule mwenyeji wake sasa alikufikia. Akanambia mwambie fulani, mimi nimekuagiza akupe namba zangu. Kwa siku ukiwa tayari, karibu ofisini. Kaambia sawa. Mtu wa kwanza alikuwa ni huyo kwamba alinipa ahadi. Lakini mtu wa pili alikuwa ni mwimbaji wa Lekinatron, Ngareserwe yani, anaitwa Samuel Sadira. Alikuja kanisani kushiriki ibada pamoja nasi. Alipokuja ibada ni maana ni mwana KKG. Kwa ni mimi ni kiongozi kusifu kanisani na kuabudu na ni mwana kwaya na ni mwalimu wa kwaya. Kwa wakaona nilikuwa naongoza sifa, naongoza kuabudu baada ya hapo tukaendelea kuimba kwaya. Tulivotoka ibadani tunatakiana amani ya Bwana. Akaniuliza, "Dada samahani, wewe ndo Happy?" Nikamwambia, "Naitwa Happy." Akaniambia, "Nisikie uko ndani unaitwa Happy Happy." Akaniambia, "Hongera, una kipaji kizuri cha kuimba." Nikamwambia, "Asante, ubarikiwe." Akaniambia, "Samahani, ulishawahi kurekodi nyimbo yako mwenyewe?" Nikamwambia, "Nyimbo yangu binafsi." Akaniambia, "Hapana, kwa kweli." "Kweli? Ulishawahi kuandika nyimbo?" Nikamwambia, "Unaweza kutunga nyimbo?" Nikamwambia, "Ndio, naweza." Akaniambia, "Naomba nikulipie nyimbo moja." Mlikutana studio kanisani? Tumekutana kanisani. Ndio. Kwa ni ule muda wa kutoka kanisani. Kwa kaniambia, "Naomba nikulipie nyimbo moja." Alivoniambia naomba nikulipie nyimbo moja, nikatumia kama fursa. Na aliona kipaji chako kabisa. Maana ni kanisani na nilikuwa na perform live. Ndio. Kwa baada ya kuona akaniambia, alivoniambia tu naomba nikulipie. Kuna studio moja ilikuwepo huko. Kwa nadhani yule mwenye studio hakuwepo hiyo siku. Nikamwambia, "Tu ni sasa hivi kwanza kuna studio iko pale kwetu." Tulipofika tukaambia producer yupo. Tukaambia producer yupo, akaniambia, "Usijali, hela yake hii hapa." Kurekodi nyimbo shingapi? 1,500. Akaniambia, "Twende kwanza ukaimbe nisikie." Alafu lakini mimi nakuamini. Kwa jinsi ulivyoimba. Baadaye akanipa ile hela. Alivonipa ile hela, akili tu ikanija mchana huo huo kwamba sikurudi hata kipindi cha ile kusifu na kuabudu. Sikurudi kwenye praise and worship. Hapana, sikurudi kile kipindi cha jioni. Kwa sasa tunazunguka, akaniambia, "Sasa mimi mchango wangu huu hapa." Kwa nadhani si ndo nyimbo moja 1,500 naomba mimi, kwa kweli umenibariki. Baada ya kupokea ile hela, saa hiyo hiyo nikampigia Paulo Series. "Halo shikao kaka, maraba nani?" Nikamwambia, "Mimi Happy." "Ai, Happy kwema kwema, wazima wazima." "Karibu, asante kwa kunikumbuka." Nikamwambia, "Pana sija kukumbuka, ni kwamba nataka kuja." "Lini?" Nikamwambia, "Kesho." Kwa ile hela yake nikafanya nauli. Kwa ile hela kurekodi mimi nikafanya nauli. Nikaongeza na kidogo ile iliyokuepo. Nikaondoka nikafika paka studio.
Nikaenda kuimba nyimbo ya kwanza ni wimbo wa Naja Kwako. Hiyo wimbo wa Naja Kwako, hembo tugusie kidogo. Watazamaji wasikie. Labda niimbe ubeti. Kidogo tu. Majaribu ni mengi sana, misukosuko yavunja moyo, shetani naye hayupo mbali, hakinizuia nisifike ngambo. Basi baba maombi yangu, ulinzi wako wende nami, peke yangu sintaweza, nahitaji msaada wako. Hongera sana. Baada siku hiyo sasa ulirekodi hiyo nyimbo pale kwa Paul Osiria. Ndio. Ilikuwa ndo nyimbo ya kwanza kurekodi kwa Paul Osiria. Uliondoka ukiwa na nyimbo, ulikuwa ukiwa na nyimbo nyingi za kwenda kurekodi au ni hiyo tu peke yake? Hapana. Nilikuwa na nyimbo mbili. Hiyo Naja Kwako na Baba Nakushukuru. Na sasa hivi una nyimbo ngapi jumla? Jumla ya nyimbo nilizorekodi? Official ziko tano. Na mbili ziko studio. Kama bado hazijamalizwa. Na video umefanya? Ndio, nimefanya video nne. Nani aliweza kukusaidia kwenye kazi ya video? Kwa sababu tunaelewa video ni gharama. Kwa kweli? Namshukuru sana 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 Paul Osiria. Mungu ambariki na akampe haja ya moyo wake. Kwa kweli alitimiza ahadi. Japo ni kwa asilimia. Maana unajua mwanadamu hawezi kukusaidia kila kitu. Vingine lazima ujiguse. Kwa kweli alinisaidia pakubwa. Wakiongozwa na watu wengi ruka. Maana nilipomaliza kurekodi audio nilirudi. Baada ya kurudi nikawaambia watu, jamani, mimi nimeenda kurekodi kwa Paul Osiria na kazi yangu hii hapa. Kwa kila aliyesikia aliguswa na zile nyimbo, akinitazama na hali yangu, kwamba kila mtu akisema huyu ni yatima amefanya kitu kama hichi, kwani simchangii tu. Kwao kila mtu akawa anaguswa. Kwa watu wakawa wananichangia, wakinichangia mimi nafika pale studio kwa kuta mwingine kanipa laki, laki na nusu. Kwa niko kila nikienda studio nakutana na hela kidogo. Saa nyingine sijajaza hela ya nyimbo. Hivyo nampigia tu naambia kaka yeye, mimi hela yangu kidogo. Maana alikuwa ananiambia, "Hebu umefanana na mdogo wangu anaitwa Rebecca." Kwa wewe na mdogo wangu ni sawa. Mko tu sawa, mna utofauti. Naambia yeye, "Nashukuru maana nilikuwa simjui sijai kumuona." Lakini nilipofika kwenye zoezi la kufanya video, kwa kweli alinisupport sana. Kwanza alikuwa ananitafutia location yeye, namba mbili pia alikuwa ananipeleka location yeye kutumia usafiri wake wa gari. Maana so kila mwanadamu anaweza kukutendea hiana hivyo. Kwao tukawa hivyo. Na tukawa tunaenda location, tunaenda tukiwa wengi ile company, kwa nikajikuta kama natiwa joto. Kuna siku tumefunga studio, tukaenda location wananitia moyo, maana naambia jamani mimi sidai kufanya hii kazi. Ndio mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo mnanisaidiaje? Asante kwa kupea joto, utaweza tu. Kwani wengine waliwezaje? Kwao walinisupport sana. Kwa tunafika location na kwa maelekezo kwa video ya kwanza kufanya ni nyimbo ya Nitendee. Kwamba japo yeye hakuingiza nyimbo ila aliingiza sauti kwamba ukisikiliza Nitendee kule mwisho. Nadhani unasikia kuna bezi anapokea mwanaume Nitendee, Nitendee kule mwisho. Kwao akaona tu kwamba hii nyimbo bora tuifanye hivi. Kwao ndo video ya kwanza kufanya na walinisupport, yani Sira Production ilinisupport kwa kiwango kikubwa. Mpaka sasa hivi umeshai kufanya uzinduzi? Ndiyo nilifanya. Uzinduzi huo ilikuwaje? Kwa kweli uzinduzi ulikuwa mbaya. Kwa nini? Shida nini? Uko andaa watu au tatizo ilikuwa nini? Shida sio kuandaa watu. Kuna ule mwimbaji aliimba, unayemwegemea anaweza akaanguka, mwanadamu ni mwanadamu tu. Kwa kweli hivyo niliweka tumaini kwa watu, kama vile mtu anakuambia wewe fanya, mna shida tuko pamoja. Kwa hiyo kila anayekwambia tuko pamoja, tuko pamoja kweli. Kwanza ubaya ulianza pale ambapo mgeni rasmi kufika. Wageni rasmi hawakufika. Japo kwa baadaye tulikuja kuweka sawa. Lakini haisaidii tu, yani hainogi, maana tayari alishaniweka kidonda kwamba kwa nini hajafika? Na ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa uzinduzi wangu nililia kuanzia mwanzo kipindi mpaka mwisho.
pale pale nikaa na machungu tena ya wazazi, nikasema hivi kama ingekuwa ni mamangu angeniacha kweli? Hapana. Kama ingekuwa ni kakaangu asingeniacha. Ila kwa vile ni mtu baki ndio maana mama kunifanyia. Nikabaki na hilo, nikamkumbuka tena mama. Kumuomba kama mamangu, aishi mamangu na babangu angekuwepo, sheria yangu ingenoga zaidi. Maana hakukua na ndugu yangu yote, maana siko kitu kwa tatu. Na mimi ndo mkubwa. Na mdogo wangu ananifuata mimi nipo Kenya. Kwa hiyo sasa ikawa ni mbaya mbaya. Japo Paula alijitahidi kufunika lakini na wageni wengine waliokuja kutoka Arusha walifunika funika. Nikapata promo ya kulipewa albamu nzima nyimbo 12 audio na video. Kwa hiyo kula kulala ni juu ya mimi na ule tu. Yaani nilikuwa nifike maana za wale wakawa wageni rasmi na hawakuwa wageni rasmi. Kwa hiyo wakanisupport kwa hivyo. Ikawa imeenda vizuri lakini sijarizika tu kwamba mgeni rasmi lazima angefika. Na nini sababu hasa kilimnyima mgeni rasmi kuja? Kwa kweli hatujui maana tunasemaga moyo wa mtu ni kichaka. Huwezi jua ila alikuwepo kuanzia asubuhi ile jioni akaomba watu wamsindikize. Ilipofika saa 4 asubuhi akapata dharura. Maana kanambia akasema tu ampata tu dharura ya muhimu, hakuniambia ila aliacha maagizo nyumbani. Kumbe samani amepata dharura. Hajakaa sawa mke wake aliyokuwa amemwagiza. Naye naye akapata dharura. Kwa sababu ni wakurugenzi wa English Medium hapo juu. Kwa mke naye akapata dharura. Wakapata wageni. Kuna wageni ambao waliahirisha safari. Wazungu au wafadhili. Wao walikuwa wamepata dharura. Yaani walisema hawatofika. Walikuwa wanaishia Ngorongoro na kugeuza. Lakini baadaye wakasema tunakuja. Kwa hiyo sasa ikabidi na walifika. Hey, walikuja. Kwa hiyo ikawa baadaye sherehe karibika. Kwa kanambia sasa happy. Tutakuja kwako tutaenda kupokea wageni. Na maandalizi ya wageni unajua ni pesa. Kwa hiyo sasa itabidi kwa asilimia kadhaa tufanye hivi ili baadaye sisi na wewe tutaika sawa sababu sisi ni nyumbani. Kwa hiyo hata kikupa maelezo gani yani aisaidi japo baadaye alikuja kuyaweka sawa. Maana ni kama tu family friend. Alikuja kuweka sawa lakini bado roho iliniuma kwa kweli. Lakini kwenye uzinduo angalau kidogo tulipata chochote kitu ambacho kimekufish. Ndio nilipata kwa kweli. Namshukuru Mungu. Haikuwa mbaya. Sasa epi sasa hivi wewe ni mwimbaji wa nyimbo za injili na nadhani sasa hivi unatambulika sana. Unapataga labda mialiko mbalimbali kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndio. Ni maeneo gani sasa ambapo umeshawahi kufika? Nimeshawahi kufika Singida. Nilishawaenda kufanya huduma. Nimeshawahi kwenda Tanga kufanya huduma. Nimeshawahi kufanya hapo kwa Wameru hapo Arusha. Nimeshawahi kuingia kufanya huduma. Na labda sasa hivi kwa malengo yako unataka labda ufike wapi kwenye kazi ya uimbaji? Kwa kweli kwenye kazi natamani nifike mahali ambapo sitamkufuru Mungu. Unajua ukipewa sana utasahau na utakufuru. Kwa hiyo natamani nifike sehemu fulani. Yaani nijulikane zaidi. Yaani zaidi ya hapa maana natumaini sasa hivi hata mtu hapati shida kuniita akiniona barabarani. Anaita tu, "Wewe nitendee basi." "Wewe nitendee hivyo." Kwa hiyo natamani nijulikane zaidi ya hapa maana sijajua imekuwaje na washabiki wengi Kenya na sijai kufika Kenya. Kwa Wamasai wa huku walioko Kenya, anayotoka kule ananifahamu ingali mimi simfahamu. Kwa anakuja ananiambia tumeona kazi yako tukiwa Kenya. Anambia mimi sijai fika Kenya. Wananiambia ni sawa lakini sisi tunafahamu na tunafahamu kazi yako. Na sasa hivi maisha yako labda kwa ujumla yakoje? Maisha yangu kwa kawaida tu. Tofauti labda na kazi ya uimbaji, ni kazi gani nyingine unajishughulisha nazo? Mimi nafanya biashara. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Yanaendelea. Sasa hivi unapata fedha mwenyewe ya kufanya shooting, kufanya video, audio? Ndio. Umejiendeleza. Ndio. Hongera sana. Hebu tunaelewa waimbaji wana changamoto nyingi sana. Ni changamoto gani ambayo labda umeshakutana nayo kwenye kazi ya uimbaji ambapo uwezo kaisahau mpaka leo? Changamoto ni nyingi. Zingine siwezi sema. Maana ni person. Kwanza changamoto ya kwanza nadhani ni unaweza kupiga hesabu kupiga yeti hapa mpaka hapa. Hapa mpaka hapa. Lakini changamoto ambayo sitaisahau ni
siku nataka kwenda kufanya video. Alafu mwanzangu akaniambia hakuna kwenda. Hakuna kwenda. Hakuna kwenda. Sasa ikawa kama ni mvutano, alafu nishajiandaa, nishaandaa watu studio kwamba jamani nakuja kufanya, maana kuna kazi moja audio tumefanya collab na Polo Siri. Inaimba hata nikuite Mungu. Kwamba nilipoachwa na wanadamu. Lakini nilibaki na wewe. Nilipopata na matatizo wanadamu walinikimbia. Ila nikakuita Mungu. Mungu kanijibu. Umeona? Kwa nataka kwenda kufanya ile video. Nikaambiwa mna kwenda. Nikaumia sana. Matokeo yake ilela nikakutana na watu tuko barabarani. Mama mmoja nimekutana naye hapo. Anambia, "Epi jamaa namba ninunulie malala maana leo sina chakula." Lazima afadhali hata wewe. Ngoja nikupe labda itakuwa ni fungu langu la kumi. Kwa kuwewe kama mwimbaji, ni tabia gani ambayo unaona kwa waimbaji ambayo upendezwi nayo? Ubinafsi. Umimi binafsi. Kwamba kila mwimbaji anajiamini kwamba anaweza mwenyewe pasipokuwa na mwenzake. Na kila mwimbaji yeye ni bora zaidi kuliko mwingine. Na kuna yule aliyefika mahali fulani huwa hapendi kumsaidia mtu, japo sio waimbaji wote. Ule binafsi, kwa mfano kama mtu ana shughuli akamwalika tu mwenzake, jamani na wageni ambao nisaidie kupokea. Akakwambia siwezi, sipati. Na ukiangalia sio kwamba hapati, ni kwamba hataki. Kwamba jamani naomba nichangie kiasi fulani, anakuambia mimi mwenyewe sijaweza ya kwangu, ya kwako nitaweza. Kwa ni kitu ambacho kimeshakuwa sugu, ule umimi, ubinafsi, kwamba mimi naweza kuliko huyu. Hivyo. Hebu tumia nafasi kutoa ushauri kwa waimbaji wanaofanya kazi ya uimbaji. Kikubwa ni upendo, kujiamini sawa, lakini usijiamini kupitiliza. Maana acha nako ni dhambi. Maana ni tunakufuru. Kwamba ushirikiano unahitajika mara kwa mara. Kwa mfano kuna watu hata ukimwomba collab yani unaogopa. Sasa unamwanzaje kumwomba? Unaona? Kwa tukiweka ule umimi pembeni. Kwanza kabisa tujue tunemtumikia. Na cha pili, ujue unavyoimba sio unaimba kukufresha mtu. Unaimba kulingana na kile ambacho Mungu anahitaji. Kwa hiyo ukiwa unaenda step kwa step kwamba Mungu anapenda nini, hapendi nini, tunatakiwa tufanye nini ili tufikie nini. Lakini imekuwa sio hivyo sasa hivi. Waimbaji wamekuwa kama tamasha. Kila mtu anaimba bila kujisikia. Lakini saa nyingine ukisikiliza hata maneno mwimbaji anayotamka ni magumu. Nyimbo zingine hata zimebariki kwa kweli. Lakini tukishirikiana, light kama tukishirikiana, tukaweka mawazo pamoja. Kwamba hii tukifanya hivi ni sawa. Kwamba pana hii usifanye hivyo, hii fanye hivi. Akendo hivyo, tushirikiane tu mawazo, tukubali mawazo ya kila mtu, yani kubali mawazo ya mwenzako, kubali kushauriwa, kubali kufuata zile nyendo za mwenzako. Japo so tunaambia maneno ya kushauriwa changanya nayo kwako. Ukichukua kwako kidogo ya huyu kidogo au kidogo. Hivyo unafika mbali. Sababu hata studio unapoenda unaenda na nyimbo yako kamili. Kwamba mimi nataka niimbe hichi. Hichi hichi unakingangania. Lakini ukifika pale director, yani producer atakwambia hapana. Punguza neno hili, weka neno lingine. Punguza neno hili, weka neno hili. Kwa kupitia hivyo tukajikuta tunafanya kazi nzuri. Na kwa maisha ya huko mtaani pia tungekuwa tunafanya hivyo, tutafika mbali. Pengine kuna mtazamaji wa Masai Channel ambaye anatamani kuona kazi zako. Kazi zako zinapatikana wapi? Au mtu akihitaji kuziona anazipata anazionaje? Kazi zangu mimi asilimia nyingi zinapatikana mtandaoni. Japo kuna nyimbo mbili ambazo zimeisha postiwa, nadhani na nyingine zitaenda kupostiwa soon, yani muda sio mrefu. Asante sana mtazamaji wa Masai Channel ambayo umefuatilia interview hii. Nadhani kuna mengi ambayo umejifunza. Zaidi tu tukuambie kwamba uendelee kutufuatilia Masai Channel, uhakikishe una subscribe ili uweze kupata taarifa nyingi na mambo mengi mazuri yanayohusu jamii, lakini pia yanayohusu waimbaji wa nyimbo za injili. Masai Channel, tenebo mara shorolo sholang.